Mmoja wa raia wawili wa Nigeria waliokamatwa kwa kumlaghai mfanyibiashara wa Kenya kiasi cha dola za Marekani 1420 ameachiliwa huru na mahakama ya Milimani kwa dhamana. Victor Nyekazi Wagu aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5 pamoja na wadhamini watatu wa Kenya, mmoja wao ni mtumishi wa serikali. Katika tarehe tofauti baina tarehe 20 mwezi Januari mwaka huu na tarehe 19 mwezi Mei mwaka huu, wawili hao kwa majina Victor Nyekazi Wago na Ali Ojo katika eneo la katikati ya jiji la Nairobi pamoja na wengine ambao hawakuwa mahakamani walijipatia dola 1420 za Marekani kutoka kwa mfanyabiashara Nur Omar Ahmed kwa njia ya ulaghai. Fedha hizo zilikuwa zinunue kemikali ya kufuta muhuri kwenye dola za Marekani ambazo alipaswa kupokea kupitia uuzaji wa mali ya familia ambayo ni hoteli ya Lisbon. Victor Nyekazi Wagu aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5 na wadhamini watatu wa Kenya, mmoja akiwa mtumishi wa umma. Mshtakiwa mwenzake alinyimwa dhamana kwa sababu muda wa hati yake ya usafiri ulikuwa umepita na ataendelea kuzuiliwa kusubiri kusikilizwa kwa kesi hiyo. Washukiwa hao ambao wamekuwa kizuiliwa kwa siku 5 walishtakiwa mbele ya hakimu mkuu Mark Ekobi. In respect to the second accused person, I'll allow the application and I'll not grant him bail for the second accused person pending trial at this point in time. However, this court will undertake to expedite the trial cognizant of the fact that he will be in custody. Kesi hiyo itasikilizwa tarehe 4 mwezi Septemba mwaka huu. Kwingineko, mawakili kwenye kesi inayomkabili mbungo Embakazi Mashariki Babu Wino wanataka maafisa wa polisi washurutishwe kuandikisha taarifa kuhusu kushambuliwa kwa Calvin's Okoth Otieno almaarufu Gaucho akiwa kizuizini katika kituo cha polisi cha Kileleshwa. Mawakili hao Dunstan Omari na Duncan Okach walimweleza hakimu anayeongoza kesi hiyo Lucas Onyina kwamba wanataka ombi hilo lishughulikiwe katika mahakama ya wazi. Both the prosecution counsel and the defense counsel shall file the written submissions and serve the same within the next 7 days. Any party who wants to know the content of the written submissions will be at liberty to disclose to the whole world. Michael Mondiga, Darubini.